katoto kadogo haka, ukalisha na njaa ili wewe mtu mzima ule. Ile jamani tuseme ukweli. Kati ya mtoto na mtu mzima nani atakaye wale sasa? Sasa. Ni kama anamwambia Elia jiongeze. Elia akakaza, akamwambia sikia nikwambie, nimesema hivi, nitengenezee nile kwanza. Yaani ni kama anamwambia wewe mama, hapa nilichokuja kukusaidia ni wewe. Utoke huo uchoyo wako ili uishi. Haujanielewa, si akampikia akampa. Ile anamaliza kumpa tu, naye akaenda. Anashangaa kipo. Wale mnasoma Biblia, kwa miaka mingapi akawa anakula yule mama? Mitatu na nini? Na nusu. Kwa hiyo utakuja kuelewa ya kwamba sio yule Elia aliyekuwa anatakiwa kula. Ah. Maana Mungu alikuwa anaweza kumlisha Elia hata kwa ndege, hata hivyo alishakumlishaga eti. Kwa hiyo sio Elia. Issue ni namna ya kumsaidia mjane ya survive. Na namna ya kumsaidia mjane hakuna chochote cha kumsaidia, ni mpaka kwanza akangulie uchoyo. Nataka nikwambie hivi, kuna shida zako ambazo unakazana tu na maombi. Ila wala sio hazihitaji maombi. Halo? Ni kualika watu nyumbani, wagonge chakula, hakikisha kwamba kuna nyama, kuna nini. Hivyo, hivyo, hivyo. Twende kwenye Wafalme wa kwanza, wa pili pale, sura ya tano. Si kuna mwanamke pale, ambaye kimsingi yule mwanamke, anamwalika Elisha aje kula wapi? Nyumbani. Jamaa anagonga. Mwisho mama akasema, huyu tumjengee na nyumba. Halo? Tumwekee na nini? Na kitanda. Tumwekee na nini? Na meza. Tumwekee na nini? Na taa. Ili atuijie hapo, awe anafanyaje? Anaingia. Ile mama, Elisha akatengeneza na nini na nini? Elisha anakuwa anaingia, Elisha akasema hamna. Sampuli za wamama wa sampuli hii, hakuna namna, aidha baraka wanazitaka au hawazitaki, lazima wazipate. Akamwambia mama njoo. Uombewe nini? Anasema mzee sikia ngwambie. Hivi tunavyofanya usifikiri kuna jambo lolote tunatoka kutoka kwako. Alafu hata hivyo unajua mwanamke ana hela. Sasa utataka nini kwa mtumishi, yani kwa mfano kama mimi? Unataka nini labda? Si ni maombi tu. Akamwambia, baba, sisi tumekusaidia wewe. Halo? Lala, kula, kunywa, ukimaliza ne pita hivi. Mama akamwambia usinitanie. Ndipo Gehazi akamwambia, bwana, huyu mama ana shida nyumbani kwake. Ila shida yake imeshageuka kuwa uzoefu wake wa maisha. Na hivyo haioni tena kama ni shida. Ameshaona ndivyo maisha yanapaswa kuwa. Kwa hiyo kimsingi haoni tena kama anahitaji. Ndipo Gehazi anasema, humu ndani kuna shida, hamuna mtoto. Elisha anamwambia, mama, njoo. Mwakani kama saa hizi utapata mtoto. Wewe ndio unasema amina kwa sababu kisa unakifahamu. Lakini mama alisema sikia mtumishi. Yaani ni kama anamwambia mtumishi jieshi. Jieshi. Anamwambia usiniambie mimi uongo mimi. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mbona kama nakuheshimu wewe baba? Lakini ni kama Elisha anamwambia kwa kufungua mikono yako hakuna namna, lazima upate mtoto. Nataka niwaambie kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako lakini havitafunguliwa paka uchoyo kwanza umuondolewa kwenye moyo wako. Na wafahamu wakina mama ambao wakikukata jicho tu upakui mboga. Uongo ukweli? Yaani jicho tu. Hata kama ulikuwa na dalili ya kwamba utachukua paja, unakutana jicho tu chap. Jicho tu, jicho. Uongezi mboga. Unasikia tu, pasta vipi? Hasa anapendaga sana wali bila mboga. Nataka kusemaje jioni ya leo? Muombe Bwana akuondolee choyo katika maisha yako. Mwana hata pia unayesema nipe mlima huu. Swali jioni ya leo, ukipewa mlima utaufanyia nini? Haya kwa mfano sasa ukapewa mlima, mlima wa hela, kwa mfano, unafanyia nini? Na ndio kile ambacho pasta alikuwa anazungumza mchana ya kwamba je, kuna kitu unakifanya kwa ajili ya Bwana? Kuna fursa unaiona kwa ajili ya Bwana au unataka mlima kwa ajili ya ubinafsi wa maisha yako? Kwa faida ya muda, kuna makundi karibia sita ambayo unaweza ukajifunza kuondolea uchoyo kwayo. Nimesema makundi mangapi? Moja ni wajane. Hakikisha kuna mjane unamhudumia. Ya pili ni yatima. Hakikisha kuna yatima unamtia moyo. Maana baba anasema ni Mungu wa watu gani? Wa yatima. Kundi la tatu, wageni. Na kama unabisha muulize Ibrahimu atakuambia.
Na Waebrania 13 wanaandika msisahau kuwafadhili nini? Maana kwa sampulio kuna wenzenu kama nyie walifadhili hao, wakawa wamefadhili watu gani? Malaika pasipo kujua. Kundi la nne ni kundi la wagonjwa. Kundi la tano na kundi la wagonjwa ni Yesu mwenyewe anasema katika kitabu kile cha Mathayo, anasema kwamba nalikuwa mgonjwa lakini hamkuja kufanyaje. Kundi la tano ni kundi la watu waliotengwa na jamii, wamekataliwa kwa sababu mbalimbali. Kundi la sita ni kundi la watumishi wa Mungu. Na usiseme kwamba pasta, kwa hiyo unataka kusemaje hapo kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu? Wewe elewa tu. Yaani yule mchungaji wako, mimi nakwambia ukweli kabisa, yule mchungaji wako ona namna ya kumtunza. Halo? Kuna baraka za kuwatunza watumishi wa Mungu. Na hata hivyo kuna laana za kutokuwatunza watumishi wa Mungu. Yesu anawaambia jilindeni na choyo. Na mimi nasema John ya leo wanaatape, jilindeni na choyo. Na ukimwona uliyekaa naye ana vitabia vya uchoyo, kwa kuwa inasema jihadhari, hama. Vina mtindo wa kuambukiza. Ndiposa Yesu anawaambia kulikuwa na tajiri mmoja ambaye kimsingi alikuwa na shamba. Lakini huyu tajiri aka shamba lake likazaa sana. Nataka uchukue hoja haraka haraka. Nimwambia pastor ikifika dakika 40 aniambie. Nimebakia dakika 10. Nataka uchukue hoja haraka haraka. Huyu tajiri ana shamba. Chukua hii itakusaidia. Hakuna mahali utakapopata baraka ikiwa hakuna mahali unapozitafutia baraka. Sijui kama unielewa. Utajiri si ana shamba? Na mimi nakuuliza jioni ya leo, wewe shamba lako ni lipi? Hoja ya pili, unafanya nini kwenye shamba lako? Unafanya nini kwenye shamba lako? Mwenye simu yake huko aje aichukue. Maana sisi sio walokole ndugu zangu, ambao tunaambiwa haya. Mko huko? Jamani mpo? Pokeeni katika jina la Yesu. Wewe nyoa sabato, mbona mpokei? Ni kwa kuwa sisi hatupokei katika mdomo. Sikiliza. Jamani Bwana na wabariki mashamba yenu. Bwana abariki kazi za mikono yenu. Bwana abariki ajira zenu. Sisi tunabarikiwa kutoka kwenye kazi ambayo Bwana ametupatia katika mikono yetu. Mimi mwenyewe baraka zangu ziko Kibwetani hapa. Sasa hizi niko kazini ndugu yangu. Tuheshimiane. Haleluya! Habari njema ni hii. Shamba lolote ambalo linafanyiwa kazi, linapaliliwa, linawekewa mbolea, linapandwa mbegu, nataka nikuambie na kukuhakishie litazaa sana. Huyu tajiri lilipozaa mambo matatu akayafanya. Moja, akasema nitapumzika. Na mimi nakutia moyo, ukiwa umefanya kazi za maana, tengeneza nyakati za kupumzika. Hata hivyo kupumzika ni fungu lililopo kwenye Biblia. Kwa muda wa siku sita fanya kazi, siku ya saba unafanya namna gani? Pumzika. Utakufa na hela utaziacha. Wewe jifanye unataka kuparangana na hii dunia. Utaimaliza. Na historia inaonyesha watu wameshalala wa kutosha. Na nimewaambia hapa siku unalala watu wanaamkia. Yaani kama ni ndio kama umebahatika unakuwa mkurugenzi kama mimi hivi ukipumzika tu wazee wana jina. Kwa hiyo pumzika, Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili Bwana alilofanya, akasema ah nile. Jamani kula. Ukipata kitu fanya namna gani? Kula. Kuna watu wanajitesa mno hata kula hawali. Oh nataka ku maintain, nataka kuwa mwembamba ili uweje. Kwani wamama hawafi? Na nikisema hivi simaanishi pia pakua sahani kubwa. Kwanza hata hivyo ni ushamba. Yaani ukipakua sahani limejaa hivi, watu wakikukata jicho wanagundua wewe ni mshamba bado. Hiyo ni saini ya kwamba una hali ngumu. Na unawatangazia watu. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu ya kitabu cha Mhubiri 7:14. Biblia inasema, wakati wa mambo mazuri ufurahi. Lakini wakati wa mambo mabaya tafakari. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameyaweka, anasema ameweka hilo jambo la kwanza kwenda sambamba na la pili ili mwanadamu asijue kinachofuata tena. Ndugu zangu, dunia ya leo tunayoishi, ukipata nafasi ya kutabasamu jioni hii, achia mpaka mwisho. Kwa sababu ujui kesho asubuhi utaamka na lipi. Amina waambia.
Yani saizi uko na mwenzako. Honey, I love you too. Wehe, maliza. Maana kesho asubuhi, ujui mtaamkaje. Au mimi nasema uongo? Unaicheka naye sasa, cheka naye vizuri, maana kesho unasikia ndio marehemu. Na tunasikia, yani tulikuwa naye pale kabisa. Sola sio kuwa naye, ulifanya nini ulipokuwa naye? Kwa ni kanuni ya maisha kwamba nyakati nzuri jifunze kufurahi. Usinune kila saa unapunguza siku za kuishi. Kama ni kula, kula. Kama ni kunywa, kula. Kunywa. Ila tu ule vinavyoliwa na unywe vinavyonywewa. Maana hapo napo ni kwa kukazia. Na sasa nyewe na hata pe wenye hela hela nyie ndio hakukazia hapo. Sasa pastor, tuko pamoja. Pamoja ipi? Lakini sasa hoja inakuja hapa. Anasema alipoona mavuno yamekuwa mengi, nikapenda hichi kitu. Akasema, nitaweka wapi gala? Akafanya jambo la msingi sana. Akabomoa gala alizokuwa nazo. Kuna wazo la msingi sana wanaatape. Kwenye maisha jifunze kuextend your potentialities. Ongeza mipaka yako. Bomoa vitu fulani ujenge vitu vipya. Kuna watu wana vitu miaka yenda rudi, nenda. Kuna nyakati libomoa ili ujenge vipya. Kuna matabia ni ya hovyo, bomoa ili ujenge tabia mpya. Mtu atabia mbaya alafu anajisifia miaka nenda rudi. Amsinone hivi, mimi na hasira zangu. Watu wanajisifia hela, wewe unajisifia hasira. Hivyo navyo ndio kujisifia hivi. Hivi nye lakini mnacheka, mnaelewa nye kweli nye. Huyu, na unajua ngoja ni kuambie, hoja ya kubomoa, sio tu hoja ya ajabu. Nyakati ya kwanza 4:9-10, ya besi Biblia nasema, naye ya besi akamlingana Bwana. Akamwambia Bwana, lau laiti heri ingekuwa afadhali, kama ungenibarikia kweli, kweli. Lakini anasema, na kunizidishia hozi yangu. Yani mimi namiliki nusueka. Mungu likuwa naomba, ongeza, bomoa mpaka wa nusueka, niongezee angalau ekari mbili. Bomoa kagenge kangu, nijengee duka. Wanaatape wenzangu, kuna saa kama unachokifanya akilipi bomoa. Na mimi nasema, hata kama unaenda kazini huna furaha, acha kazi hiyo, utatoboa. Yani kama Jumatatu inafika na umenuna kabisa, yani haya makazi haya mengine, utafanikiwa nge. Ila kama inafika Jumatatu, unachangamka, Bwana Yesu asifiwe. Yani kama mimi hivi ninavyoipenda kazi yangu ya kichungaji. Yani natafuta tai naiweka pale, no? Pastor Joshua Mbwambo. Yani ukiifurahia itakufurahia. Ukiinunia itakununia. Bomoa. Nasema hivi, bomoa katika jina la Yesu. Ambaye usibomoe ni mke na mume. Hao ni milele na milele mpaka kufanyaje? Kifo. Yaani vizuri kwa kazi yao na hata sisi nawafahamu. Kama pastor, naona huyu mke imekuwa changamoto, acha nibomoe. Mke ni mpaka Yesu aje, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mengine bomoa, jenga mapya. Sasa hoja yangu ni hii na ndio somo la jioni ya leo. Kwa nini Mungu amuite mpumbavu? Pamoja na haya mazuri, maana haya yote aliyofanya, hakuna kibaya. Hakuna kibaya. Kula ni issue ya kawaida. Kunywa ni issue ya kawaida. Kupumzika ni hiyo ni biblical kabisa, tena theological. Kubomoa gala ni kitu cha maana. Kuweka akiba hiyo ni issue ya maana. Kwa nini ifike hatua Mungu aseme huyu ni mpumbavu? Kuna sababu kubwa mbili na ninapokamilisha jioni ya leo. Na mimi nakuonya jioni ya leo usio mwana atape mpumbavu. Jambo la kwanza, upumbavu wa huyu tajiri, hakujua maisha yake yanakoma. Alikuwa anafanya anavyofanya, anaisha anavyoishi, lakini katika timamu za akili yake alikuwa hajui kuna siku maisha yanakoma. Nataka niwaambie hivi, maandiko yanasema
siku za mtu za kuishi ni miaka mingapi? Ikiwa una nguvu ni ngapi? Hasa wewe unajui kufanya hesabu? Kwamba saizi una mingapi na Biblia imesema mingapi? Alafu toa, unajua mbakia mingapi? Haya, tufanye basi hiyo nayo utapitiliza. Leo watu wanafikisha 70 na 80. Hakuna watu tunawazika wana 26. Hakuna watu tunawazika wana 35. Huwa nasema ukiona pua yako inaangalia chini, ujue na wewe ni raia wa kufa. Usijisahaulishe. Kuna mwisho wa haya maisha. Usiishi kama mtu asiyeishi. Usiishi kama utaishi milele. Usikae kama mtu ambaye kesho na utaamka tu. Usiwe mpumbavu kiasi hicho. Kununua mkate sio kosa. Ila kujihakikishia kwamba utaula mkate, hapo ndo kuna shida. Esi watu wananunua mkate? Na hawanunui mkate wakiwa na timamu kwenye akili ya kwamba yawezekana hata mkate nizifanyeje. Ili jioni aimbe wimbo kaa nami Bwana ni usiku tena. Usiniache Bwana gizani mote. Unimulikie nilalapo nikuone namna gani. Wenye akili wanaimba 91 kabla wajalala. Yaani wanamwachia Mungu maisha yao kabla hawajaenda kupumzika kwenye vitanda. Wakiamka tu, wakifungua macho hivyo wanasema Bwana sobohe kocha. Wenye akili wanajua ya kwamba kuamka ni kuna za Mwenyezi Mungu. Sio maalamu anayeamsha watu, ni Mungu anayeamsha watu. Watu wanalala kama ndege, tena ndege afadhali wanaimba kwa sababu ya kulala na wanaamka wanaimba. Lakini watu wanalala kama makunguni tu. Huo ni upumbavu. Siku hizi ukitoka asubuhi ukirudi jioni mshukuru Mungu. Pastor aliongea hapa asubuhi akasema jamani, don't take for granted kwamba tunaendaga tu tunasafiri, tunaendaga tu watu wanakufa eti. Mimi mwenyewe njiani nimeshuhudia ajali mbili mfululizo. Alafu ni za incidentally. Yaani hapo hapo, yani tuna hapo hapo. Yaani maana yake ni kwamba kama lisingekuwa hili ningekuwa hili. Alafu unafika salama unatumbua tu vitumbua na huli usemi hata asante kwa Mungu. Huo ni upumbavu. Kuishi kama mtu asiyejua anaisha, huo ni upumbavu. Ishi kama mtu anaijua, kama Waebrania anavyoandika, wakina Ibrahimu anavyosema, sisi ni wageni na watu gani? Na wasafiri. Duniani ndugu zangu tunapita. Vaa magauni ndio, lakini kwenye akili jua kuna siku hautayavaa. Na ndio maana Zaburi anaandika anasema basi Bwana, basi utujulishe kuzihesabu siku ili tufanyeje? Tupate moyo wa nini? Wa hekima. Tujue namna ya kuishi. Jambo la pili, upumbavu ni kuto kujitajirisha kwa Bwana. Bwana anambia huyu, tena fungu la mwisho hapa anamalizia anasema ili hapa fungu la 21, ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Huo ni upumbavu. Pastor alikuwa anatufundisha hapa mchana, ikiwa hakuna kitu unachokifanya kwa ajili ya Mungu, samani kidogo, utakuwa una upumbavu. Kuna watu wanaatape, wanajita wanaatape na wanajisifia kwanza mimi wanaatape, lakini muulize kanisani kwake amejitajirishaje kwa Mungu. Hana hata kiti alicholeta kama mwanaatape. Hata tu wakisema kila mtu akalie kiti chake, kuna mwanaatape hana kiti cha kukalia na familia yake nzima kanisani, na anasema mimi ni mwanaatape. Au umechelewa mno. Kipi unakifanya kujitajirisha kwa Bwana? Leo nimefurahia sana katika familia moja, samani sikuwaambia na sikuwaomba, lakini hata hivyo sijawataja jina. Kuna familia moja ilikuwa imekaa kikao jioni, mchana wakati tunakula. Baba ameitisha mke na watoto wake hapa hapa kwenye mkutano huu. Akaanamwambia mke wake, yani mimi kuna kitu mama aliniuzi sana. Eti kulikuwa kuna harambee kanisani. Huyu mama akasimama eti akasema 1,500. Mimi nikachukia kweli. 1,500. Baada ya kuchukua madirisha yote
Yaani nitamwambia hivi, sio kisa cha kubuni. Ni hapo nje tu walikuwa wanakula chakula. Nikamwambia mzee endelea na kikao, hicho kikao nimekielewa. Na sio mzee wa hivi hivi, yani ana hela. Halo? Kwa alikuwa anamshangaa mke wake kutokujitajisha kwa Bwana. Yaani kama mama unaachaje fursa kama hiyo? Siku hizi tukitaka watu wajitajishe kwa Bwana ni mpaka tuwasifie karibia mara 40 ndio mtoe. Mtu wa Mungu naona kitambi chako ni kizuri. Yaani tusipokuambia hivyo, utoi. Halafu tukitumia njia hizo nasema wachungaji, jamani mnaenda wapi? Mnalipeleka wapi kanisa? Tunalipeleka wapi au mnyewe mnatupeleka wapi? Kwa sababu wewe unajua kabisa kitu hicho una uwezo nacho. Halafu umejikausha. Ili tukufanyeje sasa? Dada mwenye miwani, naona imekupendeza. Toka mbele. Jamani. Na hapo tunazungumzia 10,000 tu lakini jasho linatoka. Unakamua kabisa, unakamua. Eti hayo makanisa mawili tunachangishana atape taifa zima. Taifa zima eti tuna promotion Jumapili kwa makanisa haya. Taifa zima. Sini atape taifa hii. Taifa lote hili. Na kuna mtu ana gorofa lake mwenyewe tu la maana. Mwenyewe tu. Kama sio uchoyo nini. Lakini makanisa ya kanisa hapa tunachangishana. Simenti tu mtu anasema nitatoa mifuko miwili. Na anajua kabisa na uwezo wa kutoa mifuko 40 na hasikiki. Hasikiki kutikisika. Mimi namwambia baadhi ya wanata penyie tungebadilishanaga kazi tu. Mtafute mje mhubiri hapa tutafute hela. Uone tutakavyozitoa kwa Bwana. Na mimi naomba nikizipata. Mtaelewa. Kwa sababu mimi sitakuwa sihitaji promotion. Ni kujitajirisha kwa Bwana. Maana usipojitajirisha kwa Bwana unakuwa mpumbavu. Nipe mlima huu na mimi nakubali. Kwa kweli tupewe. Halo. Kama ni issue ya mlima, tupewe. Mlima tupewe, ila tukipata na watia moyo wanahatape tujitajirishe kwa Bwana. Tuende tukafanye kazi ya Mungu, tusiwe wapumbavu, tusiwe watu wenye choyo katika maisha yetu. Kunjueni mikono yenu kwa Bwana, maana Bwana amefungua madirisha ya mbinguni kwa ajili yenu. Wanahatape nini ni wabarikiwa. Lakini mtadumu kuwa wabarikiwa endapo mtaondoa upumbavu katika akili mlizo nazo. Na sija watukana, ni Biblia. Kwa hiyo kama kule kanisani hauna unachokifanya, jiongeze. Una kitu kale ka upumbavu. Na mimi nasema kanisani sio lazima kutoa hela, maana hela pia una. Halo? Toa basi nguvu. Bewe hali maspika. Hasa wataka mtu watoe hela. Na spika akabebe. Uwe ufanye nini? Acha mimi nitoe hela. Halo? Kwanza nimeanza mbali. Acha mimi nihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku hizi watu waone hata aibu kutuomba mchango wa harusi wachungaji. Mnaenda mbali nyie. Mahubiri tutoe. Maombi tutoe. Na michango tutoe. Jamani. Situpunguziane mwendo. Nyinyi mtoe hela, tutoe mahubiri, Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Wewe hela una, fagia kanisa. Haleluya. Mlimani pana mwanga. Mwanga wa jua zuri. Shambani na baharini jua tu kufuliko mwanga ulio mkubwa umomo yoni mwangu kwa kuwa Yesu ali sema jioni ya leo mimi sitaki kuwa mpumbavu. Huyo ndio asimama. Yaani Mungu nisaidie. Nisaidie nijiepushe na choyo, nisaidie niondoe upumbavu katika maisha yangu. Mungu nisaidie sina shamba.
Na hivyo maana yake ni kwamba sina mahali pa kuchotea baraka. Kwa nisaidie nitengeneze shamba. Na nisaidie katika shamba langu niwe na juhudi, nipalilie, nipande mbegu, niweke mbolea, nifanye kila nachoweza. Na Mungu ninakuomba bariki, bariki nipate mazao. Wale wanaosimama ni wale wanaosema ya kwamba Mungu nisaidie. Kuna kitu nafanya lakini naona kama hakanitoshi. Nisaidie nibomoe. Bomoa mipaka yangu. Ongeza mawazo. Tanua fikara zangu. Nifanye mambo makubwa yanayofanana na mlima. Wanaosimama ni wale wanaosema Mungu, ikifika wakati na mimi nimefanikiwa, nisaidie kufurahi. Nisaidie kuenjoy. Nisaidie kula na kunywa. Maana ngoja niwaambie kitu. Sio wote waliofanikiwa wanaweza kula. Madaktari wamewambia wewe ichi usile, ichi nacho usile, ichi nacho usile, ichi nacho usile. Mwisho wa siku haoni anachokula. Na hela anazo. Mwombe Bwana akusaidia akupe namna ya kula. Lakini uyafanyapo hayo yote mwombe Mungu akusaidie kuwa na hekima unapoyatendayo. Lakini hoja yetu ya jioni ni hii. Mungu nisaidie. Nijue maisha yangu kuna siku yatakoma. Na hivyo niishi kwa akili. Niache kugombana na watu isivyo kawaida. Kuna siku nitakuwa sipo. Niache viburi viburi vya hovyo hovyo kwa sababu na mimi na hela au kwa sababu nina title. Au kwa sababu nina cheo. Au kwa sababu mimi na karama fulana, niache kiburi. Nijue kuna siku yatakoma. Nisaidie kuwa na hiyo akili na hiyo hekima ya namna ya kuishi. Lakini mwisho Yesu, nisaidie kila ninapopokea baraka kutoka kwako, nijitajirishe kwako. Daktari Godwin Likundayo, ambaye kimsingi kwa kweli ameongozwa na Mungu kunipa heshima hii ya kufanya kazi ya Mungu. Yaani ni dili la kiroho. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Maana si ndio kazi yangu na mimi. Lakini pasta ilikuwa aweze kufanya jukumu hilo, angeweza kufanya kwa mamlaka alionayo na nafasi alionayo. Lakini akasema vijana, nendeni. Huenda Mungu labda anaka kitu aseme na watu wake. Sasa natamani aje hapa mbele atuombe. Kuna watu nisiwadanganye, yani hivi tunavyoongea, wanajijua kabisa ni wachoyo hujapata ona. Yani wanajielewa hata wao, wanajijua. Hao ndio nataka waombewe pia kwa sababu kuna wengine wamerithi. Sio kama ni wao, yani shangazi yake, mjomba wake, bibi yake, wote uko mzima. Hakuna mtoaji hata mmoja. Mimi nataka daktari atuombe hapa watu wote wapone katika jina la Yesu. Wawepo tu watu wa karimu. Watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Yani ni kwamba mpaka wanazuiwa. Hapa imetosha sasa. Dr. Joe tuombe. Wana hata pena waombea baraka za Bwana. Mungu na abariki mashamba yenu. Na abariki kazi zenu. Mi hata nisipoongea tena kwenye mkutano. Mimi mwenyewe nimetoshea. Bwana awabariki sana. Baba na Mungu mwema. Siku ile mtumishi wako Joshua alikuomba ombi moja tu ya kuwa umfungue mtumishi wako macho. Mtumishi wake macho ili aone jinsi ambavyo ulikuwa umeandaa namna fulani ya kuwabariki na jinsi jeshi la mbingu lilivyokuwa tayari kuwalinda na kuwapigania. Ikiwa ungeniambia ni kuombe jambo moja tu kwa ajili ya wanaatape hawa, ningekuomba wafungue macho. Waone mibaraka mingi ya kufurika ambayo umemtayarishia kila mmoja. Na ndio nia yako kuwabariki. Na hata hivi, kama alivyosema Caleb wa zamani, laiti kila mmoja angedai mlima fulani katika maisha yake. Kwamba Baba nipatie mlima huu. Huenda ni mlima wa kupanda juu kitaaluma. Huenda ni mlima wa kupanda juu katika nafasi ya kazi. Huenda ni mlima wa kufanikiwa katika biashara. Huenda ni mlima wa kufanikiwa katika shughuli za kilimo na shughuli zingine zote za ujasiriamali. Baba, wafungue watu wako macho. Macho yao ya kiroho ili waone jinsi ambavyo una vingi vya kuwapatia. Hata unashindwa uviweke wapi, maana hawa ndio watu wako. Hawa ndio Waisraeli wa kiroho. Na hukuwaita ili waje wawe mkia. Umewaita wapate kuwa kichwa.
Na hata wana wa Israel wa zamani hukupanga watoke wakahubiri. Ulipanga wabarike sana. Ili ulimwengu wote uende Israel kuuliza nini siri ya kufanikiwa kwenu. Na ndipo angeeleza habari za Mungu wa mbinguni. Ndivyo ambavyo unatamani wa Israel wa kiroho wa leo. Wabariki mpaka watu waje waulize nini siri ya kubarikiwa kwako. Na hiyo ndio ambayo ingekuwa njia ya kutoa injili. Badala ya kusema nitakwenda, watu watakuja. Yeye ni kueleza tu siri za mbingu na jinsi mbingu inavyobariki na inavyojua kubariki. Sasa Baba, tupatie mlima huu. Kama ungekuwa na la kuondoa kwetu, ondoa mlima wa uchoyo, mlima mbaya. Lakini tupatie mlima wa ukarimu. Jaza ndani ya moyo wa kila mama aliyeko hapa, kila mwanamme aliyeko hapa, kila binti na kijana aliyeko hapa. Watu wako wakashuhudie jinsi ambavyo unaweza kubadili mioyo yao. Waumbie moyo wa nyama. Wakusikia maonyo kama haya yanapokuja kwao wakabadilike. Baba, nakusihi ukabadili mioyo yetu. Nakusihi ukatufanye tuwe wakarimu. Kama ulivyomtumia mtumishi wako, hakuna katika Biblia hata mmoja na hata kuepo hata katika kisa, nina maana katika kizazi hiki, ambaye anatoa lakini afilisike hata kuepo na hajawahi kuepo. Wote waliotoa kwa ukarimu walirudishiwa sana na wakabarikiwa sana. Huenda ombi letu ni kuwa na imani kwamba tukitoa tutapokea, na hasa tukitoa kwa kazi yako. Na hivyo Baba, tunarudia kuomba kwamba ukatutie katika kazi yako. Ukatuhimize tukutumikie tena kwa furaha. Wana wa Israel wa zamani, narudia tena, walitoa mpaka akina Musa na wenzake wakasema msilete tena, imetosha. Tunatamani kizazi hiki watu watoe. Na hata hivi ni kizazi cha mwisho hiki. Dunia hii haitaendelea sana. Ukiona magonjwa yanazuka moja baada ya lingine, mara corona, hatujui nini kitafuata baada ya corona. Ni kengele zinalia kwamba vyote tulivyojikusanyia huenda tutaviacha. Laiti tungevitumia kwa kazi yako. Maana mali hizi hatuendi nazo mbinguni, lakini tabia njema na hasa tabia ya ukarimu na ya kufanya kazi yako isonge mbele, hiyo tabia itatufanya tuhame katika dunia hii, tukarithi ule uzima wa milele. Baba, nena nasi. Nena nasi kama kusanyiko, lakini nena nasi mmoja mmoja. Roho wako anayejua kubembeleza, ambembeleze kila mmoja wetu. Tufanye yatupasayo. Baba, tumekuudhi muda mrefu. Tumekutenda visivyofaa muda mrefu. Tumeshikilia mali hizi muda mrefu. Laiti tungeweka katika kazi yako. Huenda kazi ingekuwa imeisha na Yesu ungekuwa umekuja umetuhamisha ili twende tukaishi nyumbani, tukaishi mahali ambako ndiko utajiri hasa ulipo. Mahali ambako hata barabara tu sio za lami lakini za dhahabu. Mahali ambako hata milango ya jiji lile ni alulu. Mahali ambako kuta si matofali, ni madini ya yaspi. Kioo safi kinachoona. Ni mahali palipojaa kila aina utajiri. Na hivyo ikiwa mtu fulani anatamani utajiri, angeutamani utajiri atakao ukuta katika ule mji wa Yerusalemu mpya. Tusaidie kuwa na maono ya kuyaona hayo. Ili kwa njia hiyo tudharau hivi vidogo tulivyo navyo viharibikavyo, tutamani vile vya kudumu. Bariki mtumishi wako Pastor Mbwambo. Endelea kumtumia. Tunatamani wainue wahubiri wengi zaidi. Kazi yako iishe. Baba, tuharakishe kurudi kwako. Naomba sasa basi ya kwamba niwabariki watu wako. Wabariki watu wako na hata pia walioko hapa na hata wengine waliotamani kuwepo lakini wameshindwa, na kusihi ukawabariki. Bariki shughuli zao, bariki miradi yao, bariki shughuli zao za ajira, bariki biashara zao ndogo na kubwa, wabarikiwe Baba. Bariki mashamba yao, bariki mifugo yao, bariki chochote wanachoweka mikono yao kukitenda kiwe kimebarikiwa. Na naomba ya kwamba hata vile vyombo wanavyovitumia kwa kazi vibarikiwe. Ninaomba ya kwamba hata nyumba zao zibarikiwe. Waepushe na ajali mbalimbali za ajabu ajabu. Walinde watu wako.
na magonjwa, hasa yale magonjwa ambayo ni magonjwa yanayoondoa maisha, naomba waepushe nayo. Hata hivyo umewaepusha na corona, endelea kuongezea miaka ya kuishi. Baba, walinde watu wako watokapo, walinde waingiapo. Baba, usiwapungukie kwa lolote lile, na wanapokuita waitikie na kujitokeza kuwapatia yale wanayohitaji. Lakini Baba, tusaidie kukupenda kuliko kupenda kitu kingine chochote kile. Tukikupenda hatutazuia chochote kukurudishia. Amani yako, amani itokayo juu, na ijae ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Endelea kubariki mikutano hii. Tuomba katika jina lake Yesu Kristo. Amen.